On the microphone, it's a girl official Rose D. Niko vyema sana tayari katika kukuhabarisha ile story ambako Mange anamvaa Wema muonekano wa Idris Sultani umemuua mwenzio vijana cheni tamaa na maisha. Kwa nini Wema? Mambo yamekaaje? Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Hii ni Biomedia. Mimi ni official Rose D mpaka tamati. Ni katika siku za hivi karibuni jina la Idris Sultani limekuwa gumzo kubwa sana mitandaoni na katika vyombo vya habari vya burudani. Muonekano wake mpya umeibua mjadala mpana sana huku mashabiki wake wakijikuta wakibaki na maswali mengi yasiyo na majibu ya moja kwa moja. Picha na video zake zilitanda katika mitandao ya kijamii zinaonyesha mabadiliko makubwa ya kimwili, hali ambayo imepelekea wengi kujiuliza kama msanii huyo anaumwa au kama ameanza safari ya makusudi ya kupunguza uzito kupitia lishe pamoja na mazoezi. Kila mara mtu maarufu anapobadilika ghafla, hususan katika muonekano wa mwili, mashabiki huwa wa kwanza kuonyesha hisia zao. Kwa Idris Sultani, mashabiki zake wamekuwa wakitoa maoni yenye mchanganyiko wa hofu pamoja na mshangao. Baadhi wameonyesha wasiwasi kwamba huenda ana matatizo ya kiafya, huku wengine wakiamini kuwa ni matokeo ya maamuzi ya kibinafsi ya kubadili mtindo wa maisha. Hali hii inazua mjadala mpana mtandaoni ambao unaendelea, ambapo kila mmoja anajaribu kutoa tafsiri yake binafsi namna ambavyo ameona na kuchukulia jambo hilo. Moja ya hoja kubwa ambayo inajitokeza ni ile ya ugonjwa, na kwa mashabiki wengi kupungua ghafla kwa uzito mara nyingi huhusishwa na changamoto za kiafya. Wako ambao wanadhani Idris anaweza kuwa anakabiliana na maradhi fulani na kwamba sababu hajatoa ufafanuzi wa moja kwa moja. Hali hiyo inaendelea kuacha pengo la taarifa. Lakini katika ulimwengu wa burudani, ukimya wa msanii mara nyingi huzua tafsiri nyingi na mashabiki hujaza pengo hilo kwa uvumi na nadharia pia ambazo hazina uthibitisho wa moja kwa moja. Tuangalia on other side, pia kuna kundi kubwa la mashabiki wanaoamini kwamba huyu bwana mkubwa Idris Sultani ameamua kubadili pengine mtindo wake wa maisha kwa makusudi tu na si vinginevyo. Wao wanaona mabadiliko hayo kama matokeo ya lishe maalumu, lakini pia mazoezi ya mwili. Na katika ulimwengu wa sasa ambapo afya na muonekano wa mwili ni sehemu ya taswira ya umma, si jambo la kushangaza kuona msanii akiamua kuwekeza muda mwingi na nguvu katika kuboresha afya yake. Sasa hii inaweza kuwa ni hatua ya kujenga taswira mpya, kujiandaa kwa majukumu mapya ya kisanii, au hata kuonyesha mfano kwa mashabiki zake kuhusu umuhimu wa afya yake. Muonekano wa Idris Sultani hauwezi kutenganishwa na taswira yake ya umma kama msanii na mchekeshaji maarufu, na kila hatua yake huchunguzwa kwa makini sana. Mabadiliko ya muonekano wake yamekuwa kama kioo kinachoakisi jinsi mashabiki wanavyomuona, lakini pia wanavyohusisha taswira ya mtu na hali yake ya ndani watakuangalia. Hii ni dhihirisho mtazamaji la namna taswira ya umma inavyoweza kuathiri mitazamo ya watu na jinsi mashabiki wanavyohisi kuwa na haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mtu maarufu. Moja ya mambo ambayo yanaongeza tashwishi na ukimya wa sasa wa Idris Sultani mwenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi hajatoa kauli ya moja kwa moja kueleza sababu ya mabadiliko yake ya kimwili. Ukimya huu, mtazamaji wa Biomedia, unaacha mashabiki wake wakihisi kama kuna jambo kubwa ambalo linafichwa nyuma ya pazia. Na katika ulimwengu wa burudani, ukimya mara nyingi utafsiriwa kama mkakati wa kibiashara au njia ya kuongeza hamasa ya mashabiki. Lakini pia kwa upande mwingine, ukimya unaweza pia kuwa ni njia ya kulinda maisha binafsi na kutenganisha kati ya taswira ya umma na maisha ya ndani. Mjadala huu sasa unaonyesha jinsi jamii inavyohusisha muonekano wa mtu na hali yake ya kiafya au kisaikolojia. Kupungua uzito mara nyingi huibua hofu, lakini pia kuna tafsiri chanya kwamba mtu anajali afya yake. Hii ni dhihirisho la mitazamo ya kijamii kuhusu mwili na afya, ambapo mashabiki hujiona kama sehemu ya maisha ya msanii na hivyo kujihusisha moja kwa moja na mabadiliko yake mara tu yanapoonekana. Mashabiki kiukweli wa Idris Sultani wamegawanyika katika makundi mawili makuu. Wako ambao wanahofia afya yake na wale ambao wanasherehekea mabadiliko yake kama hatua ya kujali mwili na afya kwake. Sasa mgawanyiko huu unaonyesha jinsi ambavyo taswira ya mtu maarufu inaweza kuathiri hisia na mitazamo ya watu. Lakini kwa mashabiki wa Idris, si tu msanii bali pia ni mfano wa kuigwa, na hivyo kila mabadiliko yake huonekana kama ujumbe wa moja kwa moja kwao. Sasa tuangazie baada ya mijadala hiyo mizito kwa mingi mitandaoni kufuatia muonekano wa bwana mkubwa Idris Sultani, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ametumia nafasi hiyo kuongelea kwa uchache kabisa kufuatia hili. Mange yeye kwa upande wake ameshusha lawama zote kwa mwanadada Wema kwamba yeye ni chanzo cha afya ya Idris Sultani kudhoofika. Mange amemtumia
ama ametumia msemo wa Wema ndo anamuua Idris kwa maneno hayo. Mashabiki wanajiuliza anamuua kivipi, japo wengi ni kama wamepata picha fulani hivi ya kile ambacho kinaendelea. Baada ya kauli hiyo ya Bidada Mange, wadau wametoa ushauri tu kwa vijana kutopenda kulelewa, maana madhara yake ndo hayo, kulelewa na kupenda umaarufu na mafanikio ya haraka. Mwisho wa siku hayo ndo madhara ya kwake. Itakumbukwa Mange amekuwa ni adui mkubwa sana wa mwanadada Wema kutokana na haya ambayo yanaendelea nchini, kwa Wema yuko upande wa rais. Lakini pia amekuwa akimtetea kila siku, wakati Mange amekuwa akitumia nguvu kubwa pia kuchochea watu ili waweze kumwangusha aliyeko madarakani na uongozi wake wote kwa jumla. Je, kwa kauli ya Mange kuhusu Wema kwamba yeye ndo amehusika moja kwa moja, japo hajasema sasa ni kivipi, katika kumuua na kushusha afya Sultani Idris baada ya muonekano wake wa kudhoofika mitandaoni, ni kweli unahisi pengine Wema ndo sababu ya muonekano wa Idris Sultani, au Mange ni chuki zake tu binafsi na mwanadada Wema ndo ambazo zimepelekea pengine kusema hivyo moja kwa moja? Utaendelea kuandika maoni yako mtazamaji, tuweze kuyapitia. Hope umeweza kuenjoy, si ndio? Till next time, endelea kusalia nasi kwa kubonyeza subscribe ili uweze kupata update mbalimbali. Bye bye. Mimi ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema.